na wale ambao Waislamu wanazungumza jirani tutaonana nje ambao sana nafasi kule makaburi. Thank you.
Thank you.
Thank you.
yakupita katika bonde la ukuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yanifariji. Thank you.
mwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo, ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendapo wenyewe. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana. Anajua mwili wake iko mbele yake.
yeye anaenda kuandalia mahali pazuri mbinguni. Paradiso kwa sisi. Ndio maana Yesu kwa siku leo anarudi tena kukaribisha mama Elia Kumbura, kwa sababu yeye Yesu anaandalia mahali pazuri duniani. Ndio anamaliza kazi yake hapa duniani, na sasa anakaribisha kwake Bwana Yesu na Mungu, yaani yeye Kristo ni mjia, yeye ni ukweli, yeye ni uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana na tazama maombi yetu hata milele. Bwana atameza maombi yetu, ndio ndio penzi hata milele. Mungu atageuza maombi ya mama Elena ya Kumbura kuwe upya roho katika ufalme wake. Ndiyo ndugu wapenzi, tunaenda katika upya wazima, watu wote watafanya haya katika Kristo kama yeye aliyebatizwa na Kristo, aliyekufa na Kristo, na vile vile ataishi pamoja naye katika mbinguni. Ndugu wapenzi, kama tunafika pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Mama Elena ataishi pamoja na Kristo na malaika wa Mungu. Najua katika desturi yetu ya Afrika kuishi muda mrefu, hii ni baraka na kuishi maisha machache mana wao nasikasema Mungu akuisi. Lakini ndugu wapenzi, Mungu anapenda watu. Mungu anajua saa ya kila mtu, siku ya kila mtu ndio mwenye Mungu. Mungu anapanga hizi siku atakazotokea na mimi fika kwake mahali pake mbinguni. Ndio Bwana jaa huruma na neema yake juu ya mama Elena, ili ashiriki pamoja na mtakatifu wake wote. Mungu mwenyewe atapokea, atafungulia mlango wa mbinguni, aingie kushiriki pamoja mtakatifu wote. Tuombe Mungu, kama katika maisha yake alikuwa na dhambi katika maisha yake, Mungu mwenyewe asamehe dhambi zake na kufungulia mlango mbinguni. Tuombe pia kwa jamaa ili huyo watu wa uaminifu, kama vile vile Kristo alikuwa sisi leo fasi wake, tuambie nini watu wa uaminifu katika maisha yenu, kwa sababu mimi niko pamoja nanyi dakika zote za maisha yenu. Msifadhaike katika moyo wenu, msilalamike katika maisha yenu. Waamini mimi na Mungu, kwa sababu mimi nimekufa na kufuka naishi milele na Mungu. Kristo tumaini letu. Ndio kwa siku ya leo naomba mama Elena Jaco Kumbura pamoja na watakatifu wote mbinguni waendelee kuombea kwa sisi.
mbali mbinguni ushirika pamoja nao ngali kufanya Mungu mkuu. Tuombe pia kwa jamaa ili wabaki katika imani yao, katika matumaini na kujua ya kwamba watakunana mema yale na jambo kubura vile vile walivyo na watu, ili Mungu pia mwili wao matumaini kubwa ili kuweza kutambua Mungu ndiye mahali ambapo hai nzuri mbinguni anakaribia sisi katika fasi wake wanamja rani ila wakiwetewa akumzikwa mani rani ila wakiwetewa akumzikwa mani rani ila ndugu zangu, kumbe Mungu Mwenyezi kutokea katika ufalme wake, mama yetu Mama Helena Jacob Mbura katika ufalme wake, Mungu katika huruma yake asamehe dhambi zake yote na kumfungulia mlango wa mbinguni. Naomba nisimame sote. Tutaitikia kwa kuomba kwa usikivu. Tunakuomba upokee miongoni huyu mama yetu aliyekula karamu na mwili na damu yako, ee Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, ee Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu wote, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wake mbinguni, ee Bwana.
Tuombe. Ee Bwana, utazama kwa wema mtumishi wako Elena Jakobe Ngura, ambaye kwa ajili yake natolea sadaka ya safi, ukiishi kwa unyenyekevu, ili kwa njia ya ibada hii upatanishe aishi kufa milele. Naomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Thank you.
tunakulea watu wazima na kile cha wokovu, kwa kushukuru kwa kuwa tunasalishwa mbele ya kutumikia. Pia tunasihi kwa unyenyekevu ili kushirika mwili na damu ya Kristo, kusanya Roho Mtakatifu upate kuwa thank you.
msifu Yesu Kristo. Basi kwa ushiriki wa Kristo Katoliki tu waliojiandaa
kwamba nasimama mlangoni kisha Elena ya kumfungua katika mfano wake, kwa sababu yeye anakiruka mwili wake kwa haya
huyu si mwingine atakuwa ni mzee wetu mzee Kionya. Tunamuomba aya kuhubiria salamu dakika chache tu, ili tuweze kuelekea huko sikoni. Lakini tutakuwa pia kuna mwakilishi kutoka watoto wa marehemu wanaomwita mama mdogo wa shangazi. Huyu atakuwa ni Stella Mbura ambaye atawakilisha hao wote, na tunatambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tunatambua uwepo wa katibu mkuu Mheshimiwa John John Mnyika, katibu
Yesu Kristo. Kwa niaba na sukuma kwa sana hakuna sana ni mwamasai wa kabila, lakini kimaumbile kiasili naomba iwe ni kitu cha kujivunia. Nasema hivyo kwa sababu mbili. Sisi maana ya wasukuma kutajwa leo hapa kawaibia kidogo. Marehemu bibi yetu aliyelala hapa, sisi alituunganisha wasukuma kwa sababu gani? Sisi ndio tuliyeenda kuoa hapa. Familia yetu imetoka huko, imetoka Usukumani ikaenda kuoa kaka kwa ukarimu wake. Sasa niseme nini sasa? Wanasema penye furaha na huzuni za kweli. Sisi leo katika sura mbili. Sura ya kwanza tuna furaha, tuna huzuni. Nianze na sura ya kwanza, tuna furaha kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alituumba makusudio yake makata. Kwanza alituumba tumpende, tumtumikie, na mwisho turudi kwake mbinguni. Bibi yetu ameyatumiza yote makata. Wengine hapa bado tuna madeni, tunapotembea tunadaiwa. Bibi kama hii. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, lakini tukumbuke kwamba mwanadamu anapokea zawadi sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Zawadi ya kwanza ambayo haikwepeki, hata uwe na namna gani bali utaipata. Zawadi ya kwanza ni uhai. Bibi alipata uhai. Lakini zawadi nyingine ambayo ni afya, kuishi kwa muda gani? Kwa mujibu wa maandiko tumeambiwa ni miaka 70 na yenyewe ni ya mashaka. Lakini bibi hapa anaondoka akienda kwake kwa mama wake akiwa na bonus ya miaka zaidi ya 16. Jambo la kujivunia kwake bibi. Lakini nadhani la mwisho alina mashiko sana ni masikitiko. Tunasikitika tu kwa sababu tulizoea kuishi naye. Yaani kama kitu tuliazima, sasa cha kuazima unaweza kuzoea siku kinaondoka na ambacho leo sisi tunachopanga kumia. Sasa niseme nini basi kwa niaba ya ukoo? Niseme tu kwamba niwaalike kama ilivyo kawaida, tumwombee ndugu yetu aende apumzike kwa amani. Basi sisi kama wasukuma huwa tuna utaratibu wetu tunapopata na mambo kama haya, huwa tuna utaratibu wa kushika mkono familia iliyobaki. Basi naomba baadaye, sio hapa, kwa utaratibu ambao tutakwenda kumwona mama na mandarani akakamilisha hilo zoezi. Lakini nitoshe tu kusema kwamba nashukuru Mungu kwa zawadi ambayo amefanyia mama yetu, bibi yetu katika uhai wake. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah.
mambo mbalimbali, lakini katika yote tuendelee kumpa moyo sisi duniani kwa mitaji kwa kazi yetu ya kuhudumu. Shangazi yetu aliishi akimtegemea Mungu, na tunaamini kabisa katika yote alipata wakati wake wa kutubu na kurudi kwa Mungu. Basi na sisi tuliobaki iwe funzo kwetu katika dunia hii, tusisahau Mungu wetu. Maisha yetu duniani ni sana, basi sisi kama tunaoita Kele Mshikazi, lakini tunamwita Mdogo, inapenda kuwashukuru wote, aendelee kuwapa moyo, kwa maana kazi ya Mungu haina makosa. Asante sana. Tumalizie na Mheshimiwa Mesa Kukenda na Fumaji wa Magari kutolea mashukrani na kumshukuru sana kwa sababu Msifu Yesu Kristo. Amen. Laa ya Mungu ni Bwana. Amen. Wapumzike kwa amani. Amen. Ndugu, familia ya marehemu, baba paroko, uongozi wa kanisa, mimi naitwa Singo Benson, kama nilivyotambulishwa, naitwa katibu mkuu wa CHADEMA. Kwa niaba ya mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye kwa kweli tungekuwa naye hapa, hakuweza kuwepo kwa sababu leo hii yuko nchini Marekani kuhudhuria msiba wa mtoto wa dada yake ambaye alikuwa ajali ya gari. Kwa niaba ya chama cha CHADEMA ambapo Mheshimiwa Mnyika ni katibu mkuu, kwa niaba ya na wanachama wote walioko hapa, kwa heshima kubwa tunatoa pole kwa familia ya marehemu, bibi yetu, mama yetu, shangazi yetu Heleni Jacob Mbowe. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, lakini tukajua kwamba Bwana ndiye aliyetoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa tunajua na tumeambiwa bibi yetu ameishi takriban miaka 83. Tunategemea miaka 83 aliyeishi bibi yetu, mama yetu, dada yetu ni kitabu kwetu, ni kitabu kwa familia. Faraja yetu ni kukisoma kitabu chake ili kiweze kutuongoza na tuweze kuenenda katika maisha yaliyo mema. Na sisi kama chama kina vyombo vyake mbalimbali. Kuna chombo kinaitwa Bunge la Wananchi, wametoa ilani yao, tutaikabidhi kwa Mheshimiwa Mnyika. Na kuna jimbo la Kibamba ambalo ndipo tulioko hapa, wameshatoa ilani yao, tutaikabidhi leo. Lakini sisi kama chama tutakaa na kukubaliana na kuleta ilani ya chama nyumbani kwa familia ya marehemu. Tumsifu Yesu Kristo. Laa ya Mungu ni Bwana. Pero para cuatro semanas,
Nashukuru tuvee kwa namna pekee kila mmoja ambaye aliposikia tu taarifa hii, licha ya majukumu mengi, alitukimbilia akaungana nasi akawa wafagaji. Hatuwezi tukawa na maneno ya kutosha kuweza kutoa shukrani zetu, lakini itoshe kusema tunawashukuru sana sana, bila kutaja taasisi ama vikundi, lakini kwa ujumla wake wote tunawashukuru sana. Mwito tu mmoja, sisi katika imani Katoliki tunaamini katika kuombea marehemu, ndivyo ilivyo katekesi yetu. Kwa hivyo basi, nitawaalika mnapokuwa mkisali sala zenu, mwendelee kuombea ile ya kukumbuka. Tunaamini kwa sala hizo, kama basi kuna machache yale ambayo yalikuwa yanahitaji kusafishwa, kama alikuwa yuko toharani, kwa kupitia sala hizi, kwa kupitia nia za misa tutakazomtolea, ndipo basi anaweza akaingia kwa baraka. Kristo. Sasa nashukuru wapadre wenzangu wanafika kamisha za takatifu kwa ajili ya marehemu Mama Helene Yakobo Mpura. Ndipo sasa wafika watumbizi wenyewe ile waumini. Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina mimi naitwa Padre Cuthbert Maganga Sasabu aka Padre Bolivo. Ni paroko parokia Bikira Maria Mama Mkuu Sinza, Mheshimiwa John Mnyika, pia alikuwa muumini wa Sinza cha nyuma na baadhi ya wanafamilia. Basi hapo jana nilipata message kutoka kwake akinipa taarifa za kumwokea na mpendwa bibi yetu Helena. Basi niwasalimu mwaidi, nitahudhuria baada hii ya misa ya kumwombea mpendwa wetu bibi yetu Helena. Mungu Mwenyezi, mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, aweze kumpokea katika makao yake ya milele huko mbinguni. Hivyo basi tunajumuika na wote katika kipindi kigumu pamoja na familia, kuzidi kumwombea mpendwa bibi yetu, lakini pia kuwapa nguvu wanafamilia katika kipindi hiki kigumu, kuona kwamba tuko pamoja nao. Wenzangu wanaenda kusema, wameeleza kutumusha kwamba tujiandae, maisha yetu ni mapito, na mara nyingi wanaangalia kufanya ibada za misa za mazishi, wanaangalia tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufariki au tarehe ya kifo. Wengi huwa wengi wanaokufa wanakuwa tarehe hizo hizo za kukaribia kuzaliwa au mwezi wa kwenda kuzaliwa au tarehe ya kuzaliwa au unavuka kidogo. Na mimi tarehe yangu ya kuzaliwa ni kesho, kwa hiyo basi ndipo nimeshajiandaa. Kwa hiyo basi, kikubwa tukuombeana, kwa sababu kifo hakikwepeki, kifo hakikwepeki, kikubwa tukujiandaa. Kuna bwana mmoja alitembelewa na bwana kifo. Yule bwana kifo alikuwa na orodha ya majina yaliyokufa. Jina la yule aliyotembelea ndio lilikuwa la kwanza. Lakini yule bwana akaamua kumwandalia chakula kizuri, akampa na kinywaji kiwaini kizuri kizuri. Basi yule bwana kifo akapata usingizi. Aliposinzia yule bwana kuchukua ile orodha ya majina
wewe mkarimu namna hii na ndio wewe unakuja kuchukua, basi unakuja kuchukua wewe wa mwisho. Kikubwa ni kwamba kifo hatukwepeki, tujiandae, tuishi kwa kujiandaa, usubiri mpaka uume ndio kujiandae, usubiri mpaka dalili mbalimbali kujiandae. Tujitahidi kuwa wema, tujitahidi kutendeana mema, tujitahidi kuishi mikuu ya mapendo kwa Mungu na mapendo kwa wanadamu wenzetu. Usimnunie mwenzako, usimchukie mwenzako. Mpe Bwana one hour later.
nafasi kubwa sana kuchukua mwili wa marehemu. Kwa hiyo sadaka ambayo inaletwa hapa kuni moja kwa moja katika nafasi kwa haraka haraka kabisa, itatoa na itaanza kuelekea kaburini baada ya hiyo ibada ya baba. Leo tusibika ndugu zetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alipe maisha duniani na sasa naitwa ili aombe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wako uliweka ardhi kama mbegu ya mwili yaliyo na roho yako ndio katika raha ya mwili. Naomba Bwana apokee huyu mama Elena Yakobo Mbura katika nyumba yake, na utawala wako atapata furaha isiyo na mwisho na kukaa mlangoni wote milele.
Oh.